hakuna anayeweza kumweka kiongozi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata mkapiga kura, hili nimewazi zaidi, tuseme hapa sasa hivi mkaambiwa nyinyi mliokuwa hapa ndani pigeni kura kiongozi awe nani, nyote mkampigia kura mtu mmoja, Allah akataka yule wa pili awe atakuwa, hachaguliwi na masanduku, uchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimwona kiongozi yoyote yuko juu yako, jua mwanzo Allah amemchagua awe kiongozi juu yako, bila ya kuangalia ni mwema ni muovu. Hayo mambo mengine sasa fuata, sababu huyu hakuwa mwema. Huyu sasa hivi tunamzungumzia hakuwa mwema, na Allah asema an ataahu Allahu almulk, na Allah amempa ufalme. Lakini kuna kaida Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika huu ulimwengu kuhusu hawa viongozi, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Kwa Allah huwafanya viongozi madhalim juu ya watu madhalim kwa sababu ya madhambi walioyachuma. Na ndio maana mara nyingi uzungumza nikasema hapa, na wanaovioni wetu watueleza hili jambo, na Qur'an haikuacha. Mwajisumbua nyinyi kuweka vikao vingi vya kutukana viongozi. Ikiwa mwataka viongozi wenu wawe wema, mwanzo kuweni nyinyi wema. Ikiwa nyinyi si wema, basi wallahi Allah atawasalitishia viongozi madhalima mjaona. Kila unachokifanya kwa raia mwenzako katika dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia viongozi watakaotoa kila dhulma mnaoifanya. Ukiona kumezidi sana mambo ya ushuru na nini, watu wakamuliwa kwa sababu wevi, Allah yuwazitoa. Nyinyi ni wevi, nyinyi chini huku wevi. Nani anaweza kukataa hili? Tutaanza kutaja aya moja moja inayotia ushahidi wa haya ndio yasema. Allah subhanahu wa ta'ala sema qulillahumma malikal mulki, muhifadhi lakini tuizingatia, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kwa hivyo anayempa ufalme anayemtaka nani? Allah.